Unyenyekevu wa Kikristo. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Yakobo 4:8. Mungu huwavumilia sana wanadamu, na wakati wanapodhihirisha nia yao ya kufuata maamuzi yao wenyewe, Bwana huwaruhusu kufanya hivyo. Nimewezeshwa kuona udhaifu na ujinga wa mwanadamu aliyeanguka, hata katika hali yake bora kabisa. Kadri mwanadamu anavyozama zaidi katika masomo yake, akipiga hatua katika kujifunza mapenzi na njia za Bwana, huona zaidi juu ya ujinga wake mwenyewe, na hivyo kuonesha kwamba amepiga hatua kwa kuamua tangu mwanzo. Kwa kadri Mkristo anavyoishi karibu na Mungu, ndivyo anavyozidi kupata mwangaza wa kiungu wa akili. Anakuwa na uelewa wa wazi akilini kuhusu udhaifu wake mwenyewe, kutambua mapungufu ya tabia na kuona wajibu wake kwa namna Mungu alivyowasilisha. Kadri anavyosogea karibu sana na Yesu, ndivyo apatavyo utambuzi wa karibu na wawazi kuhusu mapungufu ambayo hapo kabla hakuweza kuyazingatia. Naye huona umuhimu wa kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu wenye nguvu, akiinuliwa si kwa sababu amejiinua na kujikweza mwenyewe, bali ni kwa sababu Bwana amemkweza. Macho yake yakiwa yamekazwa katika usafi na ukamilifu wa Kristo Yesu, na kumkiri na kumtii Mungu katika njia zake zote, hatiwi upofu juu ya kushindwa kwake binafsi na kutokuwa mkamilifu. Wakati mwenendo wake machoni pa wanadamu si wa kulaumiwa na kushutumiwa, Mungu husoma nia na makusudi ya moyo. Unyenyekevu wa Kikristo ni sifa ya ajabu ya kitabia, kiuasumu hasa cha uasi wa shetani ulio na tamaa isiyo safi na udanganyifu anaoweza kuunda. Sifa ya kitabia ya unyenyekevu kupitia kwa Kristo Yesu itamfanya mwanadamu asemkamilifu kutambua mapungufu yake na kumfanya afae kwa ajili ya urithi wa watakatifu, ambapo Mungu ni yote na katika yote. Je, Bwana hajaushutumu mwenendo wako? Umekabidhiwa uwezo ambao unaweza kukuzwa sana na kufanywa kuleta matokeo yanayohitajika chini ya nidhamu ya mbingu ya Mungu. Ndipo haki yake itakapoenda mbele zako na utukufu wa Mungu utakuwa tunu yako. Pasipo mimi, anasema Kristo, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yohana 15:5. Ikiwa utadharau ushauri wake, upo hatarini.